Shikamana partner. Leo tunazungumza kuhusu jinsi uongozi wa cowboy unavyoweza kukufanya uwe kiongozi bora wa biashara yako. Mimi niliwahi kuendesha biashara yangu kama cowboy, bila mipango, bila sheria, nikienda tu kwa hisia. Lakini nikagundua kwamba hekima za mashindano ya farasi na uwindaji wa ng'ombe zinaweza kufanya kazi kwenye boardroom. Kwa hivyo, hebu tazame sheria 3 za uongozi wa cowboy zitakazokufanya uwe boss wa biashara yako. Sheria ya kwanza: kuwa mkuu wa mji wako. Cowboy wa kweli haogopi kuchukua uhusika. Kwenye biashara, hii maana yake ni weka mipango na uifuate, sio kukimbia kila kitu kwa haraka. Hakikisha kila mtu anajua sheria, mikataba, taratibu, malengo. Linda timu yako. Kama mwizi wa ng'ombe anapoingia, shika bunduki yako. Kama wewe si mkuu wa biashara yako, basi ni nani? Sheria ya pili: timu yako ni kila kitu. Kwenye mashamba, cowboy hafanyi kazi peke yake, yeye ni sehemu ya timu, na biashara yako ni sawa. Ili kufanikiwa, wajenge uaminifu. Kama cowboy anavyojua farasi wake, jua timu yako. Toa maelekezo wazi. Hakuna anayepaswa kukimbia kwa upande wrong. Saidia wafanyakazi wako kukua, kama cowboy anavyomfunza mwindaji mwamba. Biashara ni kama kundi la ng'ombe. Ikiwa moja inapotea, zote zinaweza kukimbia. Sheria ya 3: piga mstari wako. Cowboy wa kweli hajifichi. Anaweza kuwa mpole, lakini anajua wakati wa kusimama imara. Kwenye biashara, hii inamaanisha usikubali mikataba mbaya. Kama cowboy asingekubali kashfa. Tengeneza mipaka kukuvamia ikiwa huruhusu. Endelea mbele kwa ujasiri. Hakuna cowboy aliyejenga jina kwa kuogopa. Kama huna mstari, watu watakanyaga wewe. Kwa hivyo, partner, sasa unajua. Uongozi wa cowboy si kuhusu kukimbia kwa hisia. Ni kuhusu kujenga misingi imara, kushikamana na timu, na kujua wakati wa kusimama imara. Kama umeipenda hii video, bonyeza like, share, na andika kwenye comments. Je, wewe ni cowboy wa biashara gani? Na kama hujasajili, bonyeza subscribe, kwa sababu kila cowboy anahitaji crew yake.